Mtu ukimwambia kitu anakuambia unajua mimi sitaki vita na serikali. Kwani sisi ndio tuna mwili ya chuma? Tumechaguliwa kuhakikisha maslahi yenu inalindwa, heshima yenu, biashara zenu na kuhakikisha afya na miundo misingi bora inawafikia wananchi. Hatujachaguliwa kushabikia ukiritimba na ujinga kila kukicha. Na ndio maana unasikia hawa wanadada watatu wanasifiwa. Kwa nini wanasifiwa? Ni wanaume mabinti. Nominated ambaye anafaa, akiambiwa left anaenda left, akiambiwa right anaenda right. Safari anaambiwa left anasema hapana, it's not good for my people. Anaambiwa anda right anasema no, it's not good for my people. Kisha mnapangwa saa zote. Kenya ya sasa 60% ni vijana wapiga kura. Nendeni mkate kura. Nendeni mujitayarishe muunde serikali yenu. Sisi tumejipanga, tuko ndani. Tukipata tunavuta, wewe unakuja unakaa kwa meza pia na tunapanga serikali.